nimekuja hapa miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo nilipofika wakati ule karibu tayari miaka 3 baada ya kifo cha mwalimu. Kwa hiyo sijabahatika kumuona, kumjua mimi mwenyewe. Lakini tangu nilipofika hapa kumbukumbu zake zipo na hasa mama Maria Nyerere akikaa hapa Butiama na kuja kusali nasi kila siku akiwa Butiama, kwa sababu siku hizi kawaida anakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwanza nilimfahamu, maana nimesikia habari zake kwa upande wa imani dini ya Kanisa Katoliki, kwamba alikuwa mwamini hai na alikuwa anapenda pia kusali, hata alipokuwa bado rais na aliposafiri popote duniani alipenda hasa siku ya Jumapili kuhudhuria misa takatifu. Kwa hiyo nimeona alikuwa na maisha ya kiroho hai na uhusiano na Mungu, kwamba pia amepata nguvu kwa kutekeleza majukumu yake kwa nchi kutoka sala, kutoka Mungu. Na kama uthibitisho, nadhani kwa upande wetu wa Kanisa Katoliki ni kwamba Askofu Samba, marehemu Askofu Justin Samba, baada ya kusikia maoni ya watu wengi akaamua kuanzisha mchakato wa kumtangaza mwenye heri. Maana katika kanisa letu ni watu wengine ambao ni mbele ya wengine ambao wameonyesha msimamo imara na matendo na uvumilivu sana kwa Mungu, kwa amri zake, kwa matakwa yake. Sasa kuna mchakato ambapo kuna kamati maalum ya wataalamu wa teolojia mbalimbali, na sasa ambao wanahojiana watu ni kama mahakamani, pia wanauliza na kuwahoji watu wote ambao wanataka kusema au kutetea au kusema kwamba huyo hastahili kumtangaza mwenye heri, maana bado hatujamtangaza mwenye heri, maana ni mchakato na mchakato unachukua muda mrefu. Lakini natumaini na askofu marehemu Askofu Samba aliandika Vatican ili kupata ruhusa. Baada ya kupata ruhusa, miaka 3 iliyopita tulikuwa hapa na uzinduzi rasmi wa mchakato. Kwa hiyo sasa tunamwita sisi kanisani, tunamwita mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maana mchakato unaendelea. Mchakato ukifanyikiwa atatangazwa mwenye heri, lakini kwa sasa ni mtumishi wa Mungu, maana mchakato unaendelea. Na kweli baada ya kusikia habari na kumbukumbu za watu kuhusu mwalimu, ninaona kwamba alikuwa kiongozi ambaye alikuwa si ya kawaida, maana kujitoa kwake kwa umma, kwa watu, kwa wengine bila kutafuta faida yeye mwenyewe. Na hata ukiangalia familia yake sasa hivi au wakati wa utawala wake, yeye hawajali, tuseme hivi, maana hajatafuta au sijui mali au uwezo au ni kuwasaidia, hamna. Aliona kila mmoja ajitegemee, maana kila mmoja afuate utaratibu kama watu wengine wote bila ubaguzi na bila nafasi ya pekee, kwa sababu ni familia yake. Na pia wakati wa utawala wako muda mrefu hajaweka akiba ya utajiri. Nikuwa tu anajitoa kwa wengine basi, bila kujiangalia mwenyewe.
na pia mimi ninapenda sana kwamba alikuwa hana kiburi, maana alikuwa anaweza kujifunza, kwa sababu wakati mwingine viongozi wa juu wana simamo moja, sijui utaratibu moja basi mpaka kifo. Kama Zambia siku hizi kiongozi rais si Zambia, Zimbabwe. Lakini mwalimu, unaona, tuliangalia hata tukiangalia mfumo wa uchumi katika nchi, yeye alikuwa anajikuza, alikuwa anabadilika, alikuwa anaona kwamba labda tumekosa, sasa tubadilishe, labda sasa hii njia hii si nzuri. Kwa hiyo baada ya socialism alikubali vyama vingi, alikubali pia kuacha madaraka na kuhusu wengine waingie na kubadilisha, ndio kwa sababu alikuwa anaweza kujifunza, ndio akafuata tu jinsi anavyoamini kwamba itakuwa afadhali kwa watu, kwa nchi, kwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo alikuwa hana kiburi, alikuwa mnyenyekevu. Hata kama sisi hawapo kwenye inabaki kama kumbukumbu, na mama Maria akiwa hapa akisali anakaa hapa, kwa hiyo pia ni kama kumbukumbu ya mwalimu. Jina la pata na kanisa hapa, tunasali Jumapili na siku kuu kubwa. Kuna nyuma kuna kanisa ndogo, kwa mfano leo tumesali pale nyuma kanisa ndogo wakati wa wiki, kwa sababu watu wamekuja wachache, kwa hiyo inatosha. Labda tu kanisa ndogo tumesali wakati wa wiki, na pia hapa wakati wa ujenzi wa kanisa, wazo wa mwalimu ulikuwa ili akifa asikwe hapa, waliandaa nafasi kwa kaburi lake. Na pia yeye alizawadia kwa kanisa altare hili ya marmo. Kwa hiyo pia ni kama kumbukumbu yake sasa hapa hii altare. Lakini pia baada ya kifo chenyewe, uongozi wa taifa na vizuri wa mama umesika pale nyumbani. Pia hapa nafasi kwa mwalimu na zamani na siku hizi Mwalimu Nyerere pia anakaa hapa akija kusali. Na hapa tuna sanamu ya Bikira Maria asiye na dhambi ya asili, tunamwita Imakolata. Na pia ni kama somo wa Tanzania, mwalimu akaiweka nchi chini ya ulinzi wake Maria Imakolata. Tunamkumbuka. Tunasali tarehe 14 mwezi wa 10 saa 4 tunasali.